Ni kama unajua lakini si sana. Pia atafute mtu wa kunyonya. Akikataa, siende tu ndadia hata ng'ombe ya jirani. Poa. Naitwa nani? Naitwa Miss Light. Miss Light. Miss Light. Miss Light. Miss Light. Yeah. Sisi tunauliza swali tu kidogo. Kunasemekanaga dawa ya hiccup. Unajua hiccup? Hiccup. Ni kama unajua lakini si sana. Hiccup inasemekanaga, unaona mtoto akinyonya hiccup yake inaisha haraka, si ndio? Ya mtu mzima anafaa kufanya aje? Ya mtu mzima pia atafute mtu wa kunyonya. Hapana. Lakini sasa nani atakubalisha sasa kunyonyeshwa mtu mzima? Si unatafuta mtu. Ni moto. Na akikataa kubali. Akikataa, siende tu ndadia hata ng'ombe ya jirani. Hiyo ni kushikia show. Hapana.